kwezi watukufu wa ulimwengu hamadi namna ikao rizoni saus kwa jana ya ukaya ngarjumunda madhamana mwinguni mwa madhamana ikao wa juawi itarehi ya hensi ranzi deta ujaleko balerunu aula lalike mtukufu ikao ngam amina ukana harunishiha halisi isauti yahe ikaufai ulimwengu haruma namna za mdungano na adabu na maste. Bal sideleji uyaka mnyezi mguha mbadu, sha haka ujuma usomesha na urekebesha. Wemri kao atanga mtango mwinji harumeti ahusiana zimbawa za matangazo. Anikardu anzarumoniseni itarehi yahe yonti pia yabu karjajoroha lelo mbawanikao lorijunrao vano. Tionu aula hamadi namna ikao nga mwona mtu kufuwe, njwa kilikuwa nazija na ikawu zinyakati zimu, nga pepe yao, wazalwazo, wakati unu, kwa tumjua, shadu wambia, ili lebeshelea, lijua, ukati, ya uka lelo, tipari sana damina, ye mtu kufu, Ali Abdulbar, Ali Barbira, ikawu, harumishiha, haku haku, harumayati. Nga mina makusada, ndraru kwezu watu kufu, njwa kawu zivirilia bangu, usikwa lelo unahundo tukufu na mwaswili mtukufu Ali Abdulbar Barbira. Iza hadani, emakuswadi hadani, udiho wambi kawo, usomesa, upanga, bali hurumishiha, harumayati, heze nao za matangazo. Andazino haluwa kimanga, komunikasyo. Na minale suala ikawo, amduka uzisalo, ili hundi namna, ya uli tarajamu, hauraji. Ele suala likati, dababi, Raja kaya urezi salamu haruma litengu ikawu na jukawu rinunga kwezi mtukufu. Lesu ala nga jukawu ja ukaya. Eba kweli ikamundu hambaye mtangazaji. Eba mtangazaji kwezi ustadhi kajana limiti. Eba mtangazaji ngujujua hambaye zu ikawu uyanjui ambe. Shara haja kaya tiuzisa tika ubira mbabi kinyanyile. Shadu tende ubehe zi salamu haruma watukufu ikawu. Duar Nungao, Isa Emwanama Mtukufu Ahmad Mbaye. Mungu jihundu haruma ulemengu wa Faransa, harumi daula ya Macron wa Faransia, sha ahisa hanjia. Ngarona ukwezi, ye mudiru la ama, ani de mchapa kalamu, wahi parti ya RDDC, bwana Fakhidin, wa mdadabi, kangu jihundu ihulaya, ahisa hariholo, ani hariholi. Kwezi ya madi namna ikanga mwanao, kwezi mtukufu, Ali Abdulbar Barbiram, rijotaha, uweze salamu usoni mwalitengwe ngeri njie haruma omnofu ikawo tika uhutajia mahamiji ni ulalike haruma ledaho la tilak tilak jeri taraja muhamu nafasi. Marahaba menji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, wakumo mdogo mundani na mdogo nzi nezi mbarjali henzi malasi ranzi nzi ya hatu mduna nzi nzi ya hekabli ya ya ujanza aba mumbushire na khair na baraka ni mlowo nzira ni mlowo mudadi mnyezi mungu yambulie neza khair yamponi neshar o alowo nze munde zifinda za bonze ndo mrereye baturize shukuriye siri lo humundani rizibaki rizi tie baraka inshallah marhaba meji wana matilaki kamli ya dibe dakika nusu dakika ni mide mnyezi mungu alhamdulillah wakati laki tunashimina hototo ni hakamtiti Hazinu ndo idunga hale waka mtita mweshe leono. Nima kwa nwa lomu mwede satato, hawe lomu, hadwanze hazi utanga za chino. Yena oberashi. Warone wa mwana mwemidi ya mnyezi mguje. Helo kaya, vahali jaye, Ben Abdu, pepa, papa jambaye, weniona mwemidi ya mnyezi mgu. Wawo kamide mnashwe na hawa, alhamdulillah wanipanga. Awonga mwemidi ya mnyezi mgu, na mwishida ni khair na baraka. Wanzani mwishye na mnaikawo Ali Abdul Barbar Bira harongowa. Kwezi mtukufu, tika na panta jinji, laka unifani sahamu, shatu unukanazi ya muzahamu nga zjoroa ikati huwaswini. Enda babi, huliho hurumishiha, hanao za matangazo. Lesu ala nga alkotiu mbaba hanuwamu. Tanzani huzise, ufanye namna utarajamu hauraji. Esalelo, radise telefoni zinu zinjia. Haina mbungu jihundu nge na telefoni, hajihanti ukana ye mtangazaji. Ketu zia yekana ye komunikasyon, irenge mvu haruma ulemengu. Sa, sidona, wakati wahanu,
لم أمينو كنا نبومي شرماي زي جزا غرابا كارجا فارو موناني ما فونغوا كارجا فارو ميشياني ما بابا كاني ماماي تفاوتي نو لما نقولي لنو نوريكا وادي كازا وكنا وادونغا وزنوزا كومينيكاسو تكانزا جوي نوزيس يبا كوزم تكوفا علي عبد البربر بيرا اي جورناليستي كاجانا ليميتي اي جورناليستي هاري كولي يو جو هم بيجو انزاو بيشا زونو غوجو جو هم هاينا نغوي كاو غوجو زامبي باهر جورناليستي رنجي ريليزي لتغوي ولي هي تاريخ ياهو ايكاتي هارمايتسا نيليكو وسيانا اي ماتاكاسو مرحبا منجي وانا ماتيلاك لهوني سوكايا وكاتيري لونون ينفيتا بالوزيون هني ولونا تليفون مزابارو ilonje madude mambo tekiteli basi isanguje nokaye mtangazaji wa dunia tena nimbo kwangu zijuo hiyo ndio haramu mtangazaji lakini ndio wote zijuo likawa mjuzi jo hiyo haramu yani ninga mchombabi kweli tirumishi haramu hazina zaidi ya mahamengo mirara bana ndo wasa tirumishi haramu mai matandazo zaidi ya mahamengo mirara sio ni mabaya mengi sio muziki si unoyezi zingi rekati kauyanza rekanja kauyanza si somani wanoke kadi angili muno mchapo kala mutika haji urahanao chao mafundi wangu abo tikubali ndarega ila angili muno mbiro uli mendongo ishirino anziha na mbibanuwe ya ola hema zaidi hae hoema hayahe hazi hae harendi hafundi wangu hanisoma alhamdulillah mbido mjezi gamu njorma nesukala mtangazaji hili ndo kwa katupamba mtangazaji ya ujo hao noze nongo katazi inwe na kika zamba unatumbo wa dingoni unatuma taha latino kabala katu ujwe hazi ujwe hazi mguna ripwene shari shajiri Rwanda ya hekila ratio ya bavu ya mchi ya kitoto ya mraya narabe kwa mwoku mraya Mirkolini. Mbono isajiri? Yamina, mahamijuwa nsikatende, kara likuwa Rwanda, haruma anniversary ya hee genocide, 20th anniversary ya hee genocide ya Rwanda. Hadisiwe mitila wabiyamba. Otila, tiru hama chozi kwezi, tiru hama chozi, haso mtina kabu. Heni nti Afrika ikawe haruwa matagazo sita. Na hitika mwengoni mwanu waliwa haruma ikomoro, ili nende haruma. Hele rika uwa, elu himini, edunia wako ripa. Dokere ndera uneza ajiri, rijera mbo wanu sijodo ajiri. Ben, ma ben, yaka uba huwa wana adamu, habura kahone siwa upali wakiyehema picha, yaka uba huwa wana adamu hama, bwe, hama kongwa, ali waa, nga mono hito, nga mono mbida mbono, nga mono inu, nga mono mbu, ali wana adamu hato kahula. Hata nimeni lano tiono, nga wana wakahungu wale mlima uba nwano uba tuweto weziba. Lara diyo ito ngeza nsi ya kamili ya ngamia. Hokini mbugu tuwa mbizo anzao. Ulatu inabaye kabila ila ifanja, kabila ila ifanja wala waro. Vanu kwezi, tijonjua ni oniba mwabaha, Muhammad ya balakono, deba! Harima saidi bani. Ketsu mbro usume mtagaza jiza. Ngato fikiri rongo. Iyo haruma ki jurnalisti wame angilo. Kango somo hazinu, jurnalizmu. Bahiyo hamla angilo. Wazo urengeze angilizo fikiri wewera. Angli wako. Eka tendita mba saidi, mwela mitami hundi, mohatu, hawa, Muhammadi, hamrene konondi, moroni, tizamba haruma tamiyazo. Efami ya Muhammadi ula yare mwale konde kwa nunguha. Iso pia nganzuzi. Vano, jurnalisti, wati mwa mahakama. Jurnalisti, weti politisye. Kasi shangaza wedu na leo. Sisi rika hamaze radio mahame ngo mira uya kami ya mungo fikiro kanga kwaja kara isina tsuko manza kwaja kara isina tsuko mu rafaida rabo kwe sakiti na sponsore abono mana kaza ngone sokaya utangaza jiwa leo kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sha yenye mtsagamise ntsiri ngo tilafi utangaza jishimu shimushomonde sitinzao pale uno kande uno inu arm ritsagamise ntsi hatu owarizawa lekezensi notarasuliba akamaste
waka adabu wakaza nongozo ntibe sirija nongizije no lokari soma rafu soma msutira bekari ja soma picha pege simu ende na hawo zero kwa pika zuhama mtangaza ya mtangazi jombe mtangazaji we mruma wanumina waka lopara kama tajiri isa mtangazaji ulo tajiri lobu iti lobu iti mtangazaji kaka tajiri mtangazaji kaka na makoshi ni angale makosha ya malalo wali angale hango ya malalo wali na babo nombu mbrazina honi shule siwa dunisha zale tizi ho hokendi ngoroho uta haza informasyon o watangazaji wale mwa konti ya walize informasyon zijezi watahe Baba tongo wanao harmoze ministeri harmoze konferansi de presi nja niko aja unja niko ajo nalisi do niko aja ono niko aja u juhot sae iyo ni kutangazaji za iyo utangazaji munda somesa juza jiriza iyo nangoni mweze pidye an deze nguzo za kutangazaji shali yo kwezi mtangazaji Tangaza jini mrunge mfaume ngwa mwezo wa mzabungu la pizo Ezi nzila nda Adabu Adabu mbani matozi maji Ani kani adabu ya hao Waziri wa daula wa waziri Rais wa daula Uwongo bali yoye nti Yo nakemenu Nani manze Nti manze Manze Uti manze Cha rais wa daula Wonde rais Wongo uswa Ye mama, chende mwuso hatu. Ya mdo kushora isi hapulwa pulwa, waziri hapulwa pulwa, kawati mwuko za. Ani, jurnalisti mrendeha, majish. Majurnalisti mrendeha, malider politik. Havonde manara hangono, riguro mdu, mempono brazisa uja, cha riguro mdu, rekanso wa simbi, liri, stahamili. Ani, sili vende ya babi. Nukunga mshukulio, esenga amini ya ukana, wanduwa ringao, Wale wao imesaji kao gari hati wa nilelo. Hasu ala la vili na kandanjie hombani mtatawu ya hamade na mnana zamba. Nga amini isa uzonesa shamu zivirumbabi habitesi ya ukana wakati wakaufanya ziazizimu wabiri mara isimenji nga mwaka wanda, nga mwatuka wanda sha uka amini ukane hazi keja kauru husu mwabe makalima sababishe ya teko do harumaiti. Tafauti Nwa liyo lelo, weshwe mwae dawla, hale zilo. Nga manzo, ninje mbabi, karati kwa zimtuko fufundi, wuna mbe bahati, nishwaba usikwa lelo, raunana, usinde unibueshe hitwa, nshinde zenu gozini nzelewe. Ebo wakati uo, wahani uo, zabarili matuparo fungwa, ebo wakati uwe zilwa, kazi jakaza umba. Su alamini, ebo wakati uo, ezilwa kazi jakaza umba, eba hindi, zabarili matuparo fungwa, Zabari hindi lelu, sisi wanahani, ranjia, rajiba nafasi, gardea waziri, gardea raisi, risafi madoma na miji, anu. Eba balani nyi matende, kamjaka masoma, sisi rajalone la soma, mwiripuwa umagozi, na usafi mwae daula, na madoma, e zabari hindi nyi, matuka ufungwa. Marhaba minjuza mba wongo. Shatila kamtu yonore jeni. Hazinu hindi ugura kutu utirati. Eti laki ya mkotu mfunu mekoranzi hazinu. Gashukulea. Kutore mabu yushile. Kutore mabu ya mkotu hulu amaja mkubi. Mkotu kazwa nogo shifina jana. Sha oba mbri ya zinga ruka. Mbuku na zinga ruka. Mbuku na zinga ruka. Mbuka petele. Hai idu. Amtuko haba hadisi. Ema noka yaba kaezi. Kawiyanza uja kawiyanza. Kawiyanza kawiyanza. Mimi wami binafsi mwanyiwa na mwana mshawali swali mtashiwa. Mjomba kwa Ahmad Abdalla mamba hafu mambonju. Enyo habla mlokeza lwada mlaka mtiti. Sido wadunga bahari mlokari la nyoha. Anenyo heza amana. Eku detaya rende ha. Le 13 May 78 rika mbonju. Mgona mga hemu dez bahafu. Bahalo wa guverture. Rejari hensiwa. Mwishadu ya. So mahani kwa nitopado nonese. Ha yoni tale. Awa kamundwaru matare nonese. O anu. Iko bidini garde rankwin. Awa nazo ni Warizaya wakanezi, wala wahabe, alhamdulillahi. Zo wafanya wa juzo nruhamu. Cha, tijaa, tedata, tikofanya. Basinga muhabu wa tarihi ya ridi, na emrube singe na mu, gina mu, kule nil kampanya, mbusturu shahidi. O wakatera joko mori ya zinga wa, paf! Leza kawjiri, tika, su leza mte. Deden. Basi, mengoni muwa nrupaske. Kampanya yako wafukisha mengoni muwami. Kajako nuka mi journalisti wale manawa la mnjiyo. Ani, gami mwemikulo la radio. Hanifu wanajo, hey Peti, tawa.
golelewa bala tsikorega robotske ngona mrahemwa na nyasi dobro akajishi yabo akau kandera dio ngoni mu afarika na dunia ngona mrahemwa mlaze kachepo yabo bob dena ngona wana kazi hasidishi bob dena raja yabo golelewa tsika humo na bala tsikondio ka mimi journaliste si ranti la rancune yo kamrombangu ho lwale 13 mai 78 yabo mrojiu ware mabunduki si doa ze hele 29 me golelewa bacha yesi shatika huiste mbeka kinyi meneze fikira za hola wale tendea shatika kustahi njaka kustahi isimu ya fula ni lo bagera iswada ula tika kustahi ra iswada ula nensi ya hangu ngami fier le wo kati fwa ba abud ngami fier ngami na furaharu na chifunda shangu eko moru basuwa ngasi wongwana leo ngawe journalista me journalist shati alena Ziegler wa loja horadio Ziegler wa katekinise timai golelewa shalo kasina ma teknise wa soma mbona mbe una unakange made amfikiri ile na mbona cha kange na mo en teknisye mbre rajab aka teknisye mbona he rajab komo wo yulone inertik muhim jao muhim sawe ha ola mngoni muwana hensin ma tekya hasoma yreses alhamdulillah tijui Okay, sile keturu mani alena shage wono mwinu aramaze gono ani asume tekiniki. Abunga mwinu diba heza saya ga mwinu mwezi mwe nsi yangu geru mawe omoja wa Afrika. Iyo mwevo ni mfahari mbogi fahara mwule mwengu lewa. Mdire melefu babu botiraki nsi yangu komori uwa. E komori hajula sinamo. Ga mwinu mwezi mwe. Izo pia davo kaya imume pan. Pangi wanuwariza encha, wahu watu warenge, hata gari jomrenga, mrenge, iyo ni hadi. Yao, sikanzano ni soka ya, iyo ni kamdaka ulo fungwa. Kamdaka, ezi ilo wakatuwa, mnezi mwa kambwezi ilo, aura kazaka za umba. Zikai, shama stehi, baka adawu. Sikwambio kaya, ijo kiri, ama shelewa wakati nilora diyo, tika wazo apijisti. Ndo kapijisti, huja stajwe, huja huu, kutelezo kufanu la fokusyo, kutelezo kufanu la publiki. Hezi la misomo ya hao. Lazima mbrandisa ze taraja hizo kia. Na hewa katira kahwenda, rekubaliwa. E ministri ya kaya, mbuna mbibia, mbuna kahafu mbuna mrehemu ikange, mademu mbuna mbuna mbuna, sedadi mwamed, njomba Dr. Ada. Haka ministri wa fokusyo publiki. Na hili ya kusinge ndi mbuna. Hamba seda alimunyo kama nzono ni mbuwe, moto huu. Hani paratendi. Mbada wa. Hana ndalo. Ay. Basi. Diplomu zini za ho. Sabahani zangu. Basi wama wana mtu. Sabahani si wama mtu mishkuti. Ewa. Kwa mtu kata wane sokaya. Izo pia. Mwaka ustehi. Ema waziri. Eba. Sisi ya woni saya wukana. Banda utengelea. Ze diplomu zahu zishangaza. Ewa zira kabo. Ataka usakana. Eze diplomu zini zahu. Sisi rilu hamasa. E diplomu rloni zo. Eze telefoni zini. Nze telefonizimu, zirichana mwako, ngarjila iu, ngarjuna mwangasina vuu, shaa hamali na nanahonesa ukana. Yeba wakatuwa hanyu, ni wakati sisi ya ambasarliyo, uishi yao, emaida wala safi hilo, ambro safi mzazi wa mji, mbaba, lima doma na walona zezezezeze, waulemaze makwera, numi jatuke, rishie, risalimu amri, zicho ufanyishia. Shaa, soti pia jukubeli ya na ukana, sima jurnalisti. Woni sabangu kana kamja parofungwa naungu aminukana yizidwa zikaya sha ikambungu aminukane hazinungu idungu yoke fanna zidwa anu kanja jajeleza nayo yoke fanna zidwa yoke fanna namna ya ufungwa sha wajaba sa ushata mrwajia mdumzadze kwezi mtukufu kwezi fundu wangu mwisho mru gene telefoninu uchidai kawala journalist hanja mdumzadze hatsuwa mdumzadze shweka uya finiha Haijusa mtu wako itwani, hamwende sawazi, esa doma na wamji, endu kwa hamada zimu. Ezili tobia zala, na, eva nukwa tume nyasi la shwarafashanyu, ni matende, hakati kikau, mka ubama ususuya, waheti, mka hanza, raisi, kamja kanza, shamka ubama wa uzima, nungano, waheti, eva kutona ukana, e generasyo liyo ino wabasa, wajikazao na ujitia nazi, mkwa menyayi shwarafashyo, eva ujua wambia na mna hindi, Ili rangale kanangu wa joshinda wa haulihe esanga zeli sawa. Hadani, marahabeni. Nga mlaumu hadani serikali.
ngamlaumu serikali inuti mtezo utangazaji leo mna tsulala telefoni hata mbaki mtangazaji leo kwa conference homini au minister fulani mbatona inu na muzise inumba wa hindi mbona nikiwa ustishabu kwa point inumba wa kitangazaji ndio hiyo ansimpa kama diploma kwa mtangazaji sparuhambia yani mateur ya kale zane 80 harme RFI ka jaso mayo haru da duvu ya C2 chez Faranza yon sinkun ya ka wanga lowa na hao o ima na doza sorbe hanziani atsolo ka sorbe ndo jiwa yo chao wala mdungu mtundu mana ola ta mbege wa mbeha RFI harendi hao lezane 80 harendi animateur mwa RFI ya hotse kazano no ka ile we dunia seka le wangini mutsambalia le ngotso kansiba mo somar universite si kansiba no tsi somo shiye shilo arma harma hirina marekan harma biblioteka ya marekan tsi somo ngonelewa a le dunia isa ngani na ngilu amkubali shasa ngilu mlo ni so kam tuziru mia kairo atso na ngilu yabo mimi ngamla mo sakal hobulia eni mndu awe shiye mndu kula pizo mndu watso wabulia yo mansi tishia رئيس هيدولا وتلنغو يهندا يتتا تتا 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 اي يا شيخ بانو هو بوتلك ويتين دو محكمة حتى هو كياتو دو محكمة يعني لا كل هيك مبو محكمة غو ماي اي جياتو بارابال هارمين يا تو هانديسا راو من يا تو تسونا حتى يا بو جياتو زي سيرزا سيجا جورناليست اهنا كشلي بان جورناليست وينبون زيرو يلبن غو جير اي سورو ميدولا توكوفا تي مام وازال عثمان شيميوا أرسلنا الرئيس الحاج كل العزلي عثمان ركامي ومنزار ركامي تسي منزار ركامي ومركة وشيرا رئيس هيدا ولا نعم كذا يو هيدا رئيس هيدا بهينك مهمة سنوشي مهمينش قبل يجا هيا هيا شيها بزيما هتا على بيتي لوكا هيا يون ريم هيا يون ريم اللاي يا جو سجي يا جو سجي لا همو سوما بيو كاكوات سيمو وشوه إن ريدا ya he matangazo zidimbo sina ba dora isa na tofuka rangwa katalogi haka ujue ndenda ye uba na matangazo ye ujue ken arm basi awana kaza ni njenda ba do kamla umwe serikali okali ngugu la pizo le ngula katina ta stashihada na vanda bana mreje dingoni heni ndogo mduka tsohanda bo journalist heni ndogo mduka tsohanda ne bidu ken ba system et journalist yo juan manzo yamla ke a juan rana mi question piège da manzo tiendo yal ma piège masala ba ngo ba kusera ista e waziri wa heman masala na ngo ajaliwa awo ngo ngo pan ngo jondo re unti harma jido jid eh unele walo sai yo unke vino wa jao yo question yo henda ye ye ba ke na sisa Haskive haitawa Konelewa. Hiyo kazi unalisu fanya hizo wewe hasa kushale huko tsoringa zemiko la pize mwa daula au la pize. Mtu abadi lu hapa hizi. Bado bila kandidata amonzo jene de kandida. Ya mundo kubla journalist hansune. Ye wewe bongo kodo jiko tsuma bako. Dak leo eka awana kadana suji de journalist utikena fikira ya kipolitiki kwa harumi hasa. Danzamba isiasa. Njapo tufanya siasa, shaharumi hasa, danzau isiasa. Yo ndo bahamu sisi rakaya. Eka hamba mtu wa banzao he siyasa ya karmehazi. Eba gemdusu bada kanga karmehazi ya kijuma usafihi ya Amerika na dehazi. Vanu matambaro utangazaji nilupa la shio. Ngalifundao, kuna tufundani. Ngo someso njema, ngo juzo njema, ngo inosu. Ani, inulo funda njema. Ya wakitu binula pize. Inupaku tiharu mwejezi banzao he siyasa Rubanza ni siasa si loka kuna wambo kaya leo rais ufanja politika wewe oposi ufanja bodo jawambe Shehe master ya mele kaulu heli lendao Shehe mpampuwa zimumba na mzi tza hauri tzubzi leo Ani lelongu shio mbu kwa zimtukufu hasukuta mba mnawaziri Angi rani muhamada yisu Mnawaziri Mnawaziri Mnajau Mnawaziri Ani wanuhamada wao Ngwaishiu Ngwautrakiri Ani serikali mabulia. Serikali mabulia. Ani mabulia kumbafanyizwa. Bajedao hina mnani na unakwasi. Ya mwaji. Ya mwaji. Na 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 mwaji.
gushobi kaongwa jura horuma wo ulaya osebeza diktaturi zasika tubumbu ngakwa rwojimbi sharubangalia nguru zemba wazinji za matangazo wabu wakatabu wabukangara bulanao ngarana na mudziani gwa juwa safie mwaye daula mtati na barua mado mawaziri madirekteri wo wajama yabu ya rwabi na butsera unjawo wo hazini haina mwezi gwalibao hada mwa azalatmani ya diktatori yeja nuko hamadizo mimi tizaba arisamaba mukana njaona harumaze zabira pia njaona wakamwambia subuta ninga telefoni ya jamaa waziri wa rais ya kayabo hao hindi ni hamadu alikaudwa jua basa wasafiri ya daula wadeawe mwa ya daula wade mawaziri nongo ahunu wajidao kwajetura maindini Esa si jo kubalika Ali Abdul Bari are kwa afungo au wa afungo bure ah esa bani mina tufunga tufunga wa afungo wa bure ah wa afungo bure ala prinja ngwe system hiyo wa afungo bure afungo bure irenge nge dau sha ya hari abunga bu dictator harmets ewa ayo misanso ntwa minoka umbu ulaya awe kange ulaya ngujwe hele dunia ndao au hele ya kawaida ndako mbiso hebi au katuje mana dictator ngufikiro kande sinsuje mro jarange shia shatsa wontu mjini sheke mro hande helio kakomora bo diktatura abo bese utrompe ho ngufikiro ka demokrasi yo na bamu harume demokrasi inu haya ki rimi ki tsana yani inu demos e kratos kando jarno pando sheo bulna hombi ani bamata inu injia di kombinani de jitamka lo jitamka demos e kratos ngone leo basi ambanza ho pande huo mwanzo nizo karma yezi imiru mawaba ni ntiazali ntumnyenga shanga mwanzo kidira iso adabu edwa nomba unzi ya yom hawe manza na tela heni ngujo swali na nubise hale manza ya mwenye zingu nomozi mtukufure lao helo jorumenti ura uraisi na waehe na mongo Banga mwanzo amambo mgusiku kati ndasido anato watu wa wahe jumba wandu wanwaru mezi wakeba wakema hali mashagiri wa hensi urudwe dare uzisa masuala na ndrazi hiyo ndo mwanzo na sida niomba umgwenzi yangu ya sudi yao mwezi wa wewe ndo kwa mara isiwe ni kaba no wao baadhi wangamia mwezi mgoreshe wa wabaki ni waje au wake na mwao isonda bokaro hajumba rirenge azali ikililu ande marais marais wa nsi hawa ni kutoko friends kama hangu wakatsila kama hali mashauri hata wao na bana ah wala leba la wakati almashir hem ngojo yunga mijau amewaziti ni deba asem president president kaza fikira fulani anafanyeja ni jeni nini hiyo ndio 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 damu basi kama ndio mwanzo za romance pia njao na hizo mbona rahana Karadi emmnabul bonngoto abantsulo lunga doko saradiyo tsitaba auzino teza hali tsitawa meshiara isatongo puba na mawaziri atsitawa yabo mushilende hakawutse hunu baka yezi wajombatu akahuruma bantu ekautse shara chubula tefa kujahima baba ai gondo hamu asedwa tulana bula ikakujahima ikujahima onzani kujajibo la taifa ngadina mzongo paradosa bahala hana bi hadisi wala faransa haja zamsuzi habiri bala rajo komori halengwendo na bala leji ulati fadi kasi wala faransa nemene kwa makoria hana ngwandwa ba hesa ntili ya kabora ju haramiyo na bunduki azemze ho zedo tsere ngakona vu ha mbako yusha bali ha ba kujema ha ba cha kanfali wani boto mdana bla wakati huo ni zane sasa kenzo patro yo ngone leo ani mimi bacha bala pacho ma ndio bala mrenge ndio ready Amen. Ah, shahidi mbuhima. Ah, shakra jeleziwa. Shahidi ziwa tahelewa. Gono. Wawaraka upamo hususia. Wawaraka hususia. Na stehe. Mimi kama shiroga silikoli hili umisichu. Kama ndo umisichu. Mamerseneru wa adero nagarwona tindu ya traversa jau. Mgarisina mwatu tiyo na fundija. Mwatu tiyo bebisha tiyo waza mbe mahangyo mini. Shaha traversa jau. Mersenera azia silonsi. Dali mahali. Bali bala hambiri. Hani lugari. Yerudeo kusawula moto harambiyo. Hani utole gari. Shadidi. Leu. Yeti diktatuli. Otima diktator. Wakurume wakati huo. Shali. Ebe kam onge ala pisa raisi. Wakati wajwa huyo handaba. Mwaka mwaisha le jibu la toifa. Kajarima. Yotisi hashi. Wakati huo. Eba kweli wakati huo kabla kadi ya raisi. Lengu wajwa handaba. Wakati huo handaba.
يا ربي ليون نونغو ورا إيش جاو بسوهم تونسون هاريجون هلا بيز شاو ويو يتيتوا ميا بارو نو بيعن جدو هماليس تسمع أنجع جدو هماليس بارو ميتي جيبو بارو ميتي جو أي ردي ما نحن سادوا كتوهان ما كور مشا كم جاكسي لو كم جاكسي لو نسام نمال خورا بل لجلا هدي كاو جيبا نيلو لي كانا لي كانا فوا فوكال نيلو كاجا كاو فدهم بتو كالونس نو علي عبد البر بربيرا لجلي كاو جيبا وربيا كاو جيبا كام رامشيا دو كامار ما فاليوم ايليا هدونغ نوكتو ها نوكتو زيما زيما شا غولا بجزاني رمالي نام نزونيسا كام جا كاو جوا هيدوا شوفا نا هندي ناونا دوان كاو كاتو زيدوا زيكا زيومبا شا كم جاكاو زي أوزانزا هاو أميني إلى هازيكاو نوما دونغا. بل أمين الرهورة جو كموري سيروه هزيم سيجا جوجوزو جتشيرو يكي باني هنغان دي أو ريمانشي هنغان دي هتا قوليس كوان شلين دورة ديو كش هلت ربنا العالمين أمراكو بلنغا من ردو فنم سفارة وجوانو يجي عبدالبرا لورة ديو إبو همرين بي إبو يتي من يتوى لومي بوني حاجة يعني ميدي بوكاتا جيم سي فارطوا وفاتي بابا وفاتي هو wala waje wali bo wafati si wero wafatu studio si wanda bala bala le gare do wasali mamut wala mada hedi hafa hala re jezali garare je ho radio wa hola ya kamalo standard ko fikiro ka uru wafati ko jambo awa banai haba bonzo di parle de ko so wafati si dritse ali ka kadola ra li shimiti do azani si tsaim ko to wafati wa mbaba ngundo hata tsijiriwa anta hero bana wala bi nguna mrehemu yamla dola simu ni mchuao Shaka yo pia yo mbastedi no wama ila hazi. Watukufu amadena mlekao nga mdudungao. Vandu baada ye mtangazaji ya runishia shao itwa bibu wa heti. Heze na uzoti pia we itwa bibu. Yesa ranzi ya ubishi ya itare yahe yo hamadziwa. Kaitina tabu ito kayonzi. Yeka jumana na mbu. Kaya parushina na mbu. Baishi hatawa mabaya na mashaka yo utawa ili hansomo rai nga mnanyi leo kaya mwalim tilaki wa utajiri wa hahu tira alishiri wanikuwa bazo zojwa utawa shatahu binadamu isawu ni utajiri yabo tikadhani mwanise niko za tukufa ukaya umuhimu ya hema kuswada ya mamu nukana tikadhani mwanise ukana eba kweli jurnalisti yujwa hamba haina rugo bale jurnalisti tinditi msa ukana eza barindu wakatu wahanu mwatuparofungwa tafati na uloa basa wanatogofungwa Mwishia hina mekao, biazonesa, haupole, haujuzi maarifa, haunisa ukana. Ika ukubali zenunguzinu, ya bujwa kana mwali mtilaki, ilunu hamba juba la usomesa. Na kango someso, mbuka jusomesa tarahafu. Hazamba, ngebidi usomese, namna njema, uitipija, wajao, nuwajoka uja, wajua nungerele, chatizibui na kufuru za usafihi. Mwahe daula, usafihi mawaziri, usafihi miji, ani, Ali Abdul Bar, Barbila, halaani, naengulaani, ya uka makalima maya manda yanu, ya tinunjia, harumaze mbawaza matangazo. Arlite na zonesa, na ulaumu ya sirkali. Ya uka, mze sirkali huda zaji. Waishia ukana, ya mwahe daula ngabu wangu, wa msafihi u, mawaziri, mamudiru, heze na uzotipia. Mwishia wangu wa wasafihi u, henamna wanzao, wanduwa walo makini. Hazone sababu ya wakati wa waudu. Ikambuwa shale jimbo la toifa. Ngalire mwao. Kujahima ukaurengwa wefungwa. Ebo wakati wa kambuwa kadema ya daula. Ebo hajobe wa andabami. Ebo epartiyo risari ranzi. Ngarinji yao. Hanamna abili esari zabokana. Woi mudiru la amma. Kwezi mtukufu. Bana doktori. Wanawzinchi. Esa doktori tulo la urengo pijama bayi. Shekana, ujawani hundule ilo, gamina tabu zindre mao, kuna bia namna, tizifanya, tivukishia, ya mwono tuambibu, ya mwono fundi wangu. Sidabu kana, rangu hale lumna ijana, kwanza, unono, amvegoze mikiroho mjini, naba na mkaribu kwezi, na mketivala, zinu tizidungu, rai liduwa katiboku, na mburika ufilme, waritulari makase ti, zenda manga, tibize telefoni zinu,
zikafanya mezimira ya tekasa tijo kwa suli parata wala mbenda ketida honi mbwe para ma telefoni ya buto trrrr ya matzi huono jana mutila mkwa usina hula ikiwa nrono shabasa mbuna mbariki samani kwezi mbuna mbariki raisi la amma wahili bara lai Afrika tsime mbo mitsa na tsangu wa shaiku raisi wa juzul kamar sedina raisi wa zaluthman bende ya tonga lelo liyo hena mnayunu walio ulaya waronao na mga simtujel kati ya rahalisiu ya simuroni ya suma ani alhamdulillah shukra lisuali la bili tikandanu unele zitena uraji esengarishi yao hamadi na mnarzambao homo ziani na sirikati wangu wewe hambakana wuti azali shaku ya janza keafe ya janza keake mwade wala kutumu ya garo sha yokiri ki hiriru kana hata siasa mbona mtsaru wa siasa mbona mtsaru wa siasa wote ya kontinua sio kando kada no dise owa vikao lelo garishi yao wanikwa posto ku ne mwale daula rudo hundra mudzani rendao ngasababisha winji mazababi ngwarungwao nai wadi yao wasape mwale daula na minga mina kinukana yalati de madmuni ay mwale daula bonome ali abdul barbar bira yamnike waziri jari safira ngam amina ukana hakahumnika ili yafanye ngongo zofanyisha yeti ikaramba yeti akutile aru basi ni maraya wa basauhi sha eba ruhamada wao walona dhamana hamada hizo wishale roho wa mwada wala safira na bwana kazo mana zwangu hamada wao eba ruha class baba nda baba kuzitoko ani bwana wadezi wao ani demrikao lelo hanikiwa dhamana na mwada wala iwaziri wewe waziri wewe director shazi azikaudu ya fanyao ho winji ukaudu hula yadi yo gushuwa walio hula na bale mwa edawla kambeha hula endi ya tartinisha lekeze itongweze kipu kamili wale mwakoti utongweshuwa walio hula ho muhoni otipia wajisababishao na usafii ye mwa edawla kwa tsu safii ola waziri haula direktor ulo wala shangu wadiawe mwa edawla eba wa muhamanda waone dhoma na nikiwa warekebeshe na wanjami danganya na mashakame jina hindi eba wa muhamanda waruzwa kilasi na mnajiko ewa wanu redwangalia hususan mahali au rai zile uhama abaha wiji majenu ha wasom shamini tikatilolea sio makoa ndwanu kwa tiharuma bana za mabu balavo juu sisi marko kate kama mpango na zali hundi meka na kauna hati mwanzi azali wa rais wa dawla mwishi leo kabla ya rais sha eka mdugani haunikazo fanya unogofa basi huli humrejei mamlaka kwezi wala sikadhani fanye jao wala ito mbaya sahwe luka paske haunikarongo ya watu mbi tena hudunjo reji tena fanya zila wa milofanya yani ya hanta mbaru nge yede ki jenji basi silu angalia shikayushiru na wen sabaha suanga wo mateknisi wako ni wome mpawa dezio kwa kusazi chosha wanzo zila nangu ula uruma waniki wani yemisyo wa yasulishi mwa nchidu wanaomba fanyo hazi ya kweli nga mtokso waziri nangu nime waziri shaka mtokso waziri Muhammad Fakri Fakri Din waziri wa habari za ndani hali amu mtokso namaski kulati si mzeo hangu ala yo kida mwema nama mwana mwana mshu wa Rajabu hali wa bwana ya mwana wa shayo mbalina mbali shayo mwana bahoku hali si wanashe wa Fakri leo na Fakri mraka ungide mimi Fakri kajesha muradiyo shayka hajora ondini si mraka ungide hapa mungudu wanaliyo hali haka mungu mraka fikira hama ooo bade mruwai mabalati hakika bija wala duwangu shaka ze yasu ise misyo angalia basa ha angalia enzi hatu haruma ndogo za usiana za habari za kimigrasyo na ene ani enzi hatu wanuhuwa wanuhuwa si hule katika mbeholu wanuhuma ahmadi na mnazambao wanuhuma haruma ndogo utipia na asafi shalidi kwa tuvumbulu wa uziro ahmadi na mnazambabamu ushukuriyo zihazi na zijudi za waziru habari za dani ahmadi ami nga mshukuriyo e waziru wahili bakanga mtukufu mzabudu yesala lhakika yewa utusewa waziru wahemali ni kabine ya hekami hotini mwa estilo yona wa uraji ya bwana mwanje sana TPG esaranzi walio ya bwana alhakika kartusha kana wangu wa hula wao ne ma fonctionnaire wali wao wakati wao bali tena karibu angalia hata on rohazi ngofanyo avancement
harmwezi mheshimiwa Zalatman na tofauti zizi zura jina ndo mama hizo kaza kafanishia shango angalio yabu mafunzo yako ya paro jua wafanya zibendera zile wafereshia epo hiyo wa ujua kana wa yao mwezi eo wakati mapatiwa mili miraro ni daula zibani mtu shukulia shati kana usikana wano fanyoze njema gandruka na usiku special jerzambe wano sangwa wengi shati kana usikana waruko lelo mbrahamadami mtuonisa mbrahamadami ni tindwa na minakina ukana Jadisa Azali Atumani Banaheri Raisi Lama Wahele Bara Lahi Afrika na wala shahitua nga shenda uhula shake tu zia ukana ikanga mwono wanduwa liyo harumu daula lelo nisababisha mwono gugugu jitu nize mwaya daula ya fumbulu wanayi ketina uzamba gamjo zamba sena gamjo zamba hemaste ijo kiririka usema ato wana baya lelo tila kakana usiu kwa Ali Abdul Barbar Bira yeye mwana mwana nyuho mwana shiwao tula akana usiu sababu zangu kan wangu wangu wokole ndo nge sababu shao e mwa daula ngubulwa hanamna za udiro ni maraya ni mwa daula hawalika namna warekebesha wangu jadal ani ebar riwambe namnaje hawaju asan fulana namnaje mimi helena nao kan leo hunikiwa misio ya sulish kuja finisha ani sababu ndio rangu wakati e waziri mwaheda una ya rengwa peleo donc yao ije lokarme wizara ya hangu wandu walawa kwa tushukuri ezirembe hao anointi ni ya suli gai ngotu shamu leo ngotu ambazembi za zala tashakira parufumba nje maazali ah yao mwanada mri mimi ngamkubali donasa ni mtume Oiti mtume, oiti daika, atoto kancho mbinguni. Haku. Atoto kancho mbinguni. Haku. Mimi kama narogo, bali mimi mwani hivi, kuna mbira betana. Mimi mwani, azala sukuna. Mheshimi wa mwahi daula. Mimi mwani, harogani. Haswi lo bali mgaza hea mwambele ya. Baraka wa Afrika. Yeka kwani. Naziri hunde watu. Tena, eguwa ya Rabbi. Ya Rabbi. Azala rumenti. Amashireo. That's why, mimi azalist. Wee. Wanitare ya upyonga mini yo. Fundi wangu nusu. Yes, sir. Siya mwano riru mu. We. Sina mboru leke za yeti. Tuka bakar na leke za naji. Na uwinji wa usta. Na banu. Wajar mweserse. Samahani temna ngubu ya. Ngamina wakati fundi. Ejini yo jwa huja. Tipa irini. Ngamanu kuku anelewa. Ikawa nisha lelo. Ti hausi. Wala tu hausi ukinga mbano. Nele dahula hangu. La serse. Isangu shelewe, itarendo hakim, wakati mahadisi ya fanyishi haki ndani, usikuwe kongiri ya kawada fanyishi he, le zina li hundri ambayo ndi parti serse, ti hundri hati kote wali. Ya hunga amini ya ukana, he maha, le chama la serse la pangishi ha, bali mibani hama direkteri waliyo lelo, ya Zalatman, mibani hama waziri waliyo lelo, mweza Zalatman, haruma, mitibani hauma, haruma le chama, Yabo ikarangu azali ujata hawa sakozi mtuko mwalimu tilaki mbana ni huyu ngijuma kufanya siasa na bomu usibutitizana na mujifaa uko tajiri lonu ndo binadamu esa haina mjinjo njia noka hama bala ya mbangweni mtuje makati ha madina til mtuje hama ikavaho ngawe madina ti tujini haina mjua njia watu kama wao shanga wa mwoko ungarele wao nai ikawisha tia usiu Wala nga mwosi unurongoze waziri, yese nga mwisho kana, ezi jiro odao niyo, nga sababisha mwae daula, mwumbulwa nani, mwotipie, nga mwuzio mwa direktori, yese nga mwisho mwae daula, mwumbulwa nani, na vangu, sisi, sinirandi isa inuye hajo fondasyon, ya serse, ya kutina kukali, wajantimie kudi, ho hangu, yese kipo hangu, miwianza, ya kutroneruwa hangu, ani, Wamba, sedina raisi, Azalutman, banaheri, ya bu, ikati hausiu, sirungu wa uraji, shangushu nga buwanama, waniparao, wamba jau, wala gozwa nizilie, haritande, ezini hozao, zila tuza amba njeni mbomo wele dahu, zila gamzabu, siyanduruli hoda honi, kubaliani mwendo, mwema, hamani zuma edaula, yanzao. Na wanunga mina ziji, kundi wangu. Zina ziji na minuka eti, edunia kamini, Wahisa, wangungao, nukto hanukto, zima hanzima, haruma mwendo wa kiadamu.
نعمل ناكلو كنا رانزبيتسا يا حسيس بس كل أزوانا وزشوليا وكا تكامي وغني موافقاو لدينا لكاوجا كاسو بارو بارتي سيرس يا مي بني هما وزير والي يا مي يا بني هما وين كوادا كايام وين كوادا كايام يا بني واحد يا مي مي هما دواني هرمالي تشاما أبو بني كم نغانزا شكل جاتور ليلو غام سوكم لوان غام دز ناميتي هي مينام نان غام جيابان نزامبي يا بو هما دي نام نازامبا كوزي فندوان أهلا سيدي زيلرا غازنداو نوكازاكيف غاسينا ونياس إيكاو وجوداو لايا فرانتا وكو ونيبارا ونيبارا وكاو نوزيسا نوكا نانيورا مبانغو هامداون وفانشي نامريكاو هارمشيا هاروما زنوغوزاوسو إيكومينيكاسيو بعد من المستعرب ودارة جازاجو وجو زنجي وجو تاريخي ياهيتي gasina maksoda zinji jupa jono hujanu tarutwa rezivira shali le maksoda ya mando da wonesa ama denamna na zamba ukana ngamina wandu woko wajitolea wojitolea waundali hun waubonze wandu wao gasi wazima haushangiria siasa jimla ya hemu wahidaula ama da huko kumbele ya dua Garunda ngabo wanyanyasi boko watu hi marmoze imajango au tosekua magaya wanze wareme mu waidaula shari tia zifuba za hatu yakajuka utsaha ya reme mu waidaula bwinga tunde maranzi mwifuba johangu kamina kim galjo reme manama era isi lama wa party ya RDDS bana fakhi bi mamdadabi ngam amini zerwezo galjo rema abdu mhoma ofubuni zenge paranza Gajo Rema, Hassan Ogosatori, Madame Baye Gaminakin, Chaminakin Kaelebele Ku, Gajo Ni Jom Warat. Lodele Ku, Nabungam Amukananga Sinama Chapakalam, Daraja Zaju, Wastarabu, Wanawasoma, Wahetim, Barwa Junda, Laya Singer Amuka, Umtanguao, Wasomisao, Nautartibisha, Hama, Dimoyanyasi, Fakidin, Wamdadam. Nabu, Gaminakin Kana, Yemu Hamangu, Uko, umsomo wahe baada hundwe baki yahe ndio junda wetia ula faransa hafanya misomo yahe na mungu amtukuza hafanya uraisi kadondani harumu juahe kabati siko mishia wetina kana hazitia ekwa dzitso na butena ngina na shwahe ngina ani dikungu manyolu zwani mwadi gazija hahimi haushangiria sasa jimla ya hema hedaula na yamo ngiharumaze mbebe Shagara aminukana, ishaubana azisho kashubwa, rali koma. Eba ambuwa mtukufu amanduo kwezi fundu wangu, ujumambia na mnaje, hezi bana kawada zwanao, zaso mesa na utaritibisha, ahanziza esasa jimla, ema heda wakani waziru wanzee. Waifakihidini, fakihidini. Gabu fakiri mdadani, waziru wabazadani, gabu fakiri. Vanu hama ze fakiri, yuzo zikati, hausanye maheda wala, hausabuzi. Fakiri, doliyo vanu waziru wabazadani. Fakihidini wa mdadani. Ndolio ula ya paranza. Shaa, wumna ima anapangishia, hamsomo, atartibu, habiswara, bali, uvukisho, wana hejuzul kamari, wajunda paranza. Eba uwe hujumni kakosele hindi, hawa nadira ba upangu. Ok, dini, ala unti uchule zoka nwa shangiria, azala nwa hefiki. Weka utote, fika awa yu fika hii. Yo ilmu. Yo ilmu. Yo ilmu. Yika wati, kabati jozomi wa? Nam. Abati. Wabira. Amu mwono, kaidini. Na wano hasa hanjia, ikatuwa na nani, wala fakihidini. Yee. Tamana erdedese hasa hanjia. Yemru mustaarabu hadisi, yemru makini, yemru shande dunia. Ekali uhare nejema, ikingati jamu gamba li lugamba la puhamriju. Mashallah. Lugamba la puhamriju. Amma juwa rambuwe ni kola hawa towe. Eka fakihidini kata fanyasi mafanyao. Si jomboka awe ti moda honu. Ya mwono, ya mwono. Awe kakasana na rufula kita wala wangu ya. Awe kachapuwa mahala kini. Hata ukamichi joza anda. We. Toku zinafanyo zilingana na. Hokele. Ye na principle. Ne yudo wakana nzo manadamu ya kenio. Namu. Awe kachumjaziza. Ne manadamu jasi. Awe kachumjaziza. Helo kamimi. Izo so jizi prezante. Hobi nadamu wana. Mimi kamsikitiko. Paske fakidin ya eche.
na vandu go wenji ga 25 nam gonelewa shau purengo hamali hamvu hafikira hamwendo haleni ya umbisezi mashallah babo garumbisa ushanga mvuriza we ikazi jabo botsanganya ndongo amsijuwo namsijuwo fakiti shaharwaya harwaya nabonge bulaya wote tojwa kidambele nsinga wesa sayinu hajojua umrunondwa mjojua hajojua hajojua sha gene abongo fikiri ondo lasiwati basika tujifikiri si gebya na hiyo wana hata yesa fikiri zote nengine hazi geulaya yawe mungukuta shangu fikiro wana wa hekomo wa mau awe e fikira hake na rifanye ndola na mwa hedaula haku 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 shani na mjoro kuza kole la zara sumani mheshimia wa hedaula mwa he daula ya komoro mwa he zeti za Afrika si mengomi tana tana wa shaiku alhamdulillah alhamdulillah amdo subutina be manama mwangu zuki wangu azadi hatrompe hadalwa ngabo wangu la warenga we hansi wa mabonda ngabo wangu wa bongenda ye wa mabonda amchokore ga minwa mtu tije tabla chiko so man bazelero ngizo sinshala lazima baba na bangu mtongo onu wena jeni sajia wena jishauri mina msomali ba ngamolewa ngamolewa naje ameze kwenye msomali wa huu kutunisha na roho kutunisha na sifu. Yes, au na sifo position. Ndaba uko. Haku haku. Sikanzi. Henry, ikabuma zani sana msuti njere mefuga. Ripanga. Sho. Ngambo wangu wa mira bafu. Amsuti na mira ni shinu wa tuna. Nandiye. Zefi yefu za mshimi wa kolege la Amazon. Asumani. Harwensi. Hadarika ni tada. Fon mtu mjini tuchini. Ndaba ukweli na rabisa kweli. Zone si kweli, zone si kweli. Ya itandaya. Wamehama depite wa ili wa mji mzima. Tuji. Wanjizi, uostasi. Ya itandaya. Wa wa mji mzima. Sheheli ranzazwa. Azali ya fika. Ndu hao. Ndu hao. Wala rabisa kweli. Ndu hao. Ndu hao. Ndu faida. Ndu hao. Wala mizuka zishangaza. Wala mizuka zishangaza. Wala tamimi mizuka zishangaza. Esanga amini. Rabarulu nunga mifano. Aminu kaya. Ikairi wa hezi umbe. Asalomaka, asekulabwe, zahemadina, sha, haina malani kaudu ya kaya, hakawishili ya maka talimukara. Ya muka leo jati unukana, wakati, na mna gugu gutu, jimi, mwedaula, mwedaula, sha muaminukana, huladu hao, huladu hao, wala kwa lakwa shida mbunge, ho hao, esa huladu mfano kaya, wala hata ikeru wa ezi umbe, hatu sekulabwe, sha haka ujoku hao, na hula, raha ya, lele ya tije, lele ya tije, karadi muhambi okaya, lele ya tije, bojo mhambiye, gamblahu. Hawa mbawa hibila. Mzee wangu mzali waziri. Ahiti kamini mshitelipa la shindu ni tisha. Wala kutalelo kanti wala mwadu. Hana mwaka mbarbiba nuweta haa. Ya wuhamli majuu. Mahili zuhamli uwa. Mtuye ya ushinga zini. Shika kutu ni wenda zituali. Mbaiba nuweta haa wuhamli majuu. Kabuli ya mara. Wala haba alisi wa mwoko. Wala haba alisi wa mwoko. Ngeni yani ini tutuwa mbabi. Uwalisa ukana. Harumaze juhuli za fakihidi na mdadabi. Uwalisa ukana. Ngabu wangu wa birao. Wanzi wa bae. Na ungu aminu kana. Wetingi aminu kana. Fakihi ngurumishio. Uruwa mwakana. Helo katujone mwa edaula. Kamiyazi mwa ratina muo. Shango juma mwakana. Hewe sedina raisi. Fakihidi na mdadabi. Ngu haanzu. Aha. Wutina kana wala jawa wala jawa. Na henga mwana mnazakana. Ngabu wangu wa hima. Hamadi na mna ruwa hima. Hamadi sababu. Watoma nipano na humu. Ili fakihi, ya tebubula, ili fakihi, ya tezeshe etwa. Shangara minuka na mpangu rafanya unu. Gojoka makubuli. Uke, duwa njema. Fakihi dino mdadabi, aminakinu kana. Gojoko tegwe. Nibe wakati wakati mwendo shangari jesi. Amazonu mbiya kaya. Yera isi kati mjeni uzu. Na isi hake ndaula ya. Hakowa horiho. Hakotumba kufu. Ia tunizamu azala sumani. Ya ndaula ni zonku ndo. Fakihi dino. Zoneze kwenu. Sisi anji. Zwani se kweli. Wananya wakai mwefanya jao. Samahami ba. Kanjama kwa jasuka tupanya. Ndina tijali wafanya. Hakika. Huka hamo bigize da huka. Haka pinji ya. Haruwa malahu haun. Tini ntini. Yewe yewe. Nata tukuze nti yatu. Yewe yewe yewe. Huka tuta hura isi. Huka tuta hawa tika. Huka tuta hini. Huka tuta hini. Huka tuta hini. Sha nguono eti. Bahawa ambreje. Iba. Bahawa huni heze. Mso. Mso maji. Ema shakano.
Ya barbira haruma zenao za utangazaji bal silizo bahi shetwa bibu ni timpaka va kombinezo ya el marufu sha ho binadamu wahe numwendo wahe ni roho njema yahe imlekeza rimno mukaya woi twabibu la amma wahetsi yabo ezilera rakanizo zisa zende na ukaza kif sha tsana makali mabuko miu yamba lero buna huona kwezi fundi ya nibiri Chauliho njabale goba musam de shukuru nizambe na mekao doko yamba bona ndo tukufu loda minawe ngamcha samaha isa izoluza momodoni shalelo tsivirwa wakatoro fundo angwe roka ujibiwa na mekana kozi mtukufu sedina rais azal uthman rais alamma wa hejuzul kamar wamnyezi mguya kahanza ahurende rais وهل برا لاه افريقيا نرجو سمي ونرى الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين كوزي مزادزي نبار وماندو ومغيا كهانزا اوريد مزادزي نبار وابيلي وهل برا لاه افريقيا نرجو سمي ونتين الحمد لله رب العالمين نشكريا زباو زما تانغازو سا كويل هاما دوناما واشل ليبرو دو كومور سا شل ليبرو دو كومور Nam shukuru kana mandugu na matangazo ngam aminu kana ufanye hazi tafauti na original habari za Komor hamnatan FM wako hamnatan FM yo tsandere ge jirma shaka mina kinuka ulio tsona na mina fundo wangu hamnatan ge jobu inshallah hamnatan FM ge jobu ge jobu isa ngam aminu kana fundi gojo bahalia miende sentato hata joy hime ndio shukuria za juhudi zao yabo dumwambia mkana wanama wanzani Maksu wada muhimu wa karantivano sukwalero Na mina fundi wangu Tika utanje ni muzise Ya uka eba kweli jurnalisti Ya ujuhambaye na nungukao Luyanzao, bari haziono Mishie na mnazamba Ni matuwe mwadungu mwando ni mwe video Nga mjodunga, rijari biri aruma Namna ya bili, ya ukana Ebo wangu kawo leloa nikeo aminifu Nemwahe daula Nge sababishao, wangu Alize haziko tuzifanya hena mna kambidi Kiwa zifanya, zonde ze kweli Isababisha mwae daula, wanuwa msafihi ubaru wao fanyeje, hanabokana yuzi ya jongo aminukana, vala harumaze mbaza matangazo, tindamu ke mwae daula longi raisi, shazalafumani ngu aminukana, ngujuo ndron zihabarizu. Yabu hambokana, wawuwae, wodo tabibu wezihabarizu. Bali nilio nesa, rivira uraji, wana hejuzul kamar, wajunra ubonze, wazadze wa baba, wasoma, mwishe na mna ali Abdul Barbarbira, yaka uonese tarehi, ya fakihidin, wa mradabi, wa mzalihani huahe, wa unaitongoni hae, heze juhudi ya fanyao, ya subirishe, ya tanganyi, uwana wahi juzul kamar, wajimundrawa yuhulaya faransa. Na ya hazo nisa uka, fakia fanyi misumwa yuhulaya, ngionona yuhulaya, ngini mdumisha yuhulaya, shahu fanya zimu, nguamini, ezo hama ufanyono, dasirlio hunu, ili arvuki shirkene haruma mwenu. Yabo, tijutaha, hahoela na ubali bangwe, la ulemengu, universita dunia, fundi, ula hele tengwe rijoba ya ele bambu. Marhaba mjinga mumshukurioni na beshele ya marigoja niba dakika nzima na beshele ukaya etzinu risimu haetzinu. Mbuna nabie mbun nzima yeshia leza halasiha wakati wakausensa gasima ya hele mtagazaji katila miamiche.
mduna nambie nsinu wakati lekafa la emenya la ea subuti ya dunga lejeshi ya zububarini dami sileta kawenge mana ola ya vuka na hiyo njaka uliwa wala njaka upawa nifuari wanende shati jitolea yavo yo wasu ya natokanzano neke mana hangu mana shuango nuhambi yukaya dunga ya hazinu ngarzo wasu li salama eka ngakubalu gamu mwishu ni herma baraka hususwa ni mdo hondani ewe santi kasi mavwa mana hensinu azaleo ya raisi baje ma raisi wenji ujo roha ye manadamu haja duniani ujo la waduniani inu riski ujo roha nga mjoti nwanende ema uga mjoki rizini mimi nanzone ndevala nifanyao yulova lambi amoshele somahani nibi dakenzi amoshele usiku raka utsamia imaji omjini mitsami huli rika haruma etere mpira amuli basi ngaribua mwe maji wala itsongize mwahila kula kula za lade yeze hatu ya mwadu ila bahi kula za la solare gema jabu parbi ansa kula jaunu wabani ansa kulia bahi ritehe wala hamba haka ulu yao hamba mruka dofunga tambu kumla wendao hatu hadisi wakati wakana zioni wa doka mkunoli kolo mizijube kwa dofunga jao adoku orosa na mbiyo mbwende ewe nyi mwanza wa maswidi wala nga mbwacha wa marambo mweshele zinu zunda wazali maudu zunda zini mundu mamba jau yee nye narinu kwa mani ya kondo awo tikaza nipi rupande uwa ni mboshini marhaba nyi wanaima mjihunda wa wonze mnyezi mkwembele za kheri ya robbi no mwezi mtukufurlo mkwembele za kheri mdo mrere watu sirlo hundi zite baraka obanu mliyo na mwani lenzi hatu ikiharuma amani na unro sirilo hunu eni nje mazarelwa na rizambe zembi basi wanadamu sisi malaika na rizika use mrujwa hambambi loni zo batinoka hundea baboda unjo muzika usa sheka hundea rumo zila mbibe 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 hata watimizize ndogo za hao sha mguya lekeze matangazo ngama mbodua bende indi haze hangu bandona kure riski ya hangu bandabona kujata ni hundre ingilu yinji indo banda kujanjula harumu ya dunia sende kuinji wewa mjono ujusensi ya hatu kwende bushini kwende ubala kupu kuja bahibano nilo tseka suono ja ila wafanya mwezi mgu hanifanya mide mbunabali ya ela kulebya mtuje kwenda Mozambique beira raka ijarume je desekwa ane no gwebo bwo gasino siku atetara ya hangu no kushini ya safa 2011 wakati wakati kili lwa karaisi sikana nafanye ze ze nao za utama za hiyo bloka kili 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 mimi bloka kili kili na mwone mimi bloka kili kili sende tika uro kuza tenti hangu kushini tibiti unukupu shale lo wana zijana wanjawanu wasafi wanu na nini wanzuhari karja tukuza enti barika rtu sapi yago riti tukuze nerti sapi enti hatu riti tukuze nerti sapi enti hatu ikai pasa nyinyi msafi enti kamili yago nyidi mwamboga mtukuza enti na mo bani ambira baile buku ambira baile goba ola ola ala alama fundi bana Ali Mhoma mumjini fumbu ni ngome hasa hanjia na sigarabaye marayu zambo kaya rimfungwa ni banyo tipia hema ste yanyo ndukanga nyundani no bonze heze plus zani na sigarabaye ngarjo fanya siku sa tena rirejea mama maksoda njema tena na sinem tukufu Ali Abdul Baral Barbira yetare yahe yo njema mwambiani hama ziwa la tulilia hena mna ikauda pangishia tilak tilak muoneze jamaa Rondani Robonze na Mwabi Salamu, Mwalabi Okaya, Tilaki, Eka Jumamba Kalimabi. Sha, yorenga msindanu mwini haubaha ya utuwa. Tosa na Salamu, Ojulani.